Kwa game iko nzuri lakini first half tulianza polepole kidogo kwa juu opponent pia walikuwa wakapata chance kama mbili so first half tulianza polepole but lakini game tulikuwa tumeprepare vizuri na pia derby unajua pia derby huwezi jua vile inakuaga so tulijua game itakuwa tough na tukaprepare vizuri na ndio tutapata tukashinda juu tumekuja to second half tukasema tutulie na mpira tunaweza funga pia so ndio utapata tumecheza vizuri second half tukaweza funga mabao mawili unajua pia nilipoambia game tunaweza shinda pia juu kiangalia wamepata chance zao wakapoteza first half wakaa 2-3 so nikamwambia hii tusijipige pressure juu situkuwa na pressure tutulie tu tuzae mpira na tutafunga tu bao that's when tumefunga second half tumekuja tofauti tukafunga mabao sisi tuna chess game zetu peke yake tunajaribu kushinda game zetu so tunafuta tukishinda game zetu vizuri na vile tuna prepare vizuri tuweze kushinda so na ligi kisha tutajua pale tuko juu game zetu tukishinda zote itakuwa tutakuwa huko GPS sisi. Game sasa tena karibangi shots but lakini weekend ina free kuna rest. So pia kuna wachezaji wangu wawili watatu wako na injuries na free tunataka recover kutoka hapo. So na free next game tutaanza na karibangi shots pale nyumbani na free itakuwa game rahisi na tutashinda pia.